Mungu akubariki sana na ubarikiwe na miguu ya mbele ya nyuma ikuliwe na habari yako. Thank you very much. Nimenyenyekea. By the way, mimi na huyu jamaa ndio tutabaki hapa duniani. We, mtu wa kamera, hebu tatora. Mimi na huyu jamaa ndio tutabaki hapa duniani. Mimi nitaokosa mazishi yenu yote nikiwa MC na yeye atachukua video ama ni aje. Sisi tutaenda na mwili kama Enoko. Thank you very much. Kwa hivyo akikuchukua picha usijali na usi